I hope umevaa zile boxer mpya nilikununulia. Ile yako ya blue siipendi kabisa. Kila mara unanitoa mood za kusex. Akamwambia, ni boxer unataka ama ni kunitomba unataka? Leo niko na moto, nitakufieka hadi utaitana. Okay. Akamwambia, hata mimi natamani sex but stress za huyu Steve. Steve ni nani? Steve ni mimi. Wewe unaitwa Steve? Ndio. Okay, stress za huyu Steve zinanibo. Natamani arudi jela haraka niwe na amani. Nilikwambia tukireport amerape Joan atashikwa almost 20 years. Chenye naogopa ni kuingiza mtoto fimbo. Naona ataumia sana sehemu yake ya siri. Acha uongo. Ni lazima akuwe na injury ndio akipelekwa hospitali daktari atasema amekuwa raped. Hiyo ndio evidence. Huyo akamwambia na ule akamuuliza, na wakiangalia sperms, si uchukue sperm za bwanako tuweke mtoto kisiri ndio hospitali wapate ni sperm zake. Na wako ni muuaji wewe, nakuuliza kwa ni muuaji. Wewe ni bwanangu. Si tumeishi tu kama kwa hivyo venye nilikuwa jela nyinyi mlikuwa mmenipeleka. Sasa mnataka kuniuliza jela. Ulikuwa jela wapi mzee? Nilikuwa Kamiti. Unaanza kuandika message kama hii hata tuko na wewe. Kwa hivyo nilikuwa kama 12 bila kupata mtoto. Unaona nini? Hebu nione hiyo. Ulikaa miaka 12. Mama, kwani wewe ni mnyama? Unataka mimi kwa hivyo ndio ulikaa miaka 10 bila mtoto. Ulikuwa unajua venye unafanya. Sasa wewe tunakaa na wewe. Mbasa gani tunakaa na wewe? Ndio tutasaidiana na wewe umboi. Kasia, sina kabla ifazo nikabe jiboa trade. Bila kwa unataka kwa dage. Ataenda kuchukua ya kwetu. Aenda huko. Tunaniambia nini wewe? It's now official. Uko pale na ungependa kupurchase credo. All you need to do ni ingia kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number 236 account number, just write your phone number. Ukiwa unatumia Telcom, ukiwa unatumia Airtel, ukiwa unatumia Safaricom or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Fanya hivyo manze and you will thank me later. Twende kazi. Mimi nimesuggest kama naongea uongo. Kuna kitu moja inaweza sema ukweli. Unadanganya. Nao kwa nini unadanganya? DNA. Ifanywe. DNA ya nini? Kama baba yake kama ukikasirika unasemanga mambo mingi lakini uwezi. DNA hapana. DNA ni ya nini? Na mimi najua mzee wangu. Unaniharibia sasa utaniweza. Utaweza maisha yangu. Ukitaka kuja mimi mlango wangu iko wazi. Lakini mtoto siwachi. Love that you show me. Yes, that I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. Mimi si wazimu. Nikisema ati tulipata mtoi na Priscilla. Mimi si wazimu. Ndio sasa kama huyu mzee umekaa naye 10 years na hajapata mtoi. Mimi tulijuana na Priscilla tumekaa for 4 years. Na hiyo mwaka kwanza ya mbele. Mtoi iko 2, anaenda 2.5 years sasa. That means kama tumekaa na Priscilla 4 years. The first 1 year. Mimi nilikuwa nishafanya mambo. The first 1 year. Ulikuwa confirm ati uko pregnant 1 year? Hakuna kitu kama hiyo, huyo anaongea uongo. Mtoto ni wa baba Joan. Wewe okay ukweli. Juu sasa baba tumekaa miaka 10 na tulikuwa tunaenda hospitali. Tulitoka huko tukaenda nyumbani. Kuenda nyumbani kuna vitu alikuwa anafanya, mafitero zake zilikuwa anafanya. Sijui kama ni dawa alikuwa anakunywa. Huko akaenda akakosa mpaka hosi iko bali sana. Ngoja kwanza nikuulize, wacha na mambo ya hosi. Hapa tulipatia mimba hapa. Wacha nikwambie, wacha kusema mambo ya hosi. Unasema mlikuwa mnaenda hospitali. Mlikuwa mnaenda hospitali. Nani alikuwa anapimwa? Ulikuwa unapimwa? Nani? Wewe ulipimwa nini? Enyewe baba. Shida kwa nini inakuanga ya mtu mmoja? Uongo. Kwa nini anaingia? Naweza mimi nilikuwa na shida inakuanga ya mtu mmoja. Kwa nini? Kama mmekaa 10 years, mnafaa kupimwa nyinyi wote wawili.
Wewe ni nini unaongelea? Alafu wacha nikwambie mzee. Unajua wewe tulikuwa tunampima weight. Hata ufai kuongea. Wewe unaongelea nini? Alikuwa ameambiwa kwa sababu gynecologist alikuwa anatoka daktari alikuwa anakuja Kiambu. Aliniambia kuna venye daktari alimwambianga. Sisi kama alikuambia. Wewe alikuambia aje? Aliniambia yeye ana shida. Njose ni nini sinda yako? Ana shida. Ni nini unaongea unamaanisha? Kwa hivyo sasa kama hujaipimwa hawezi sema ati yeye ndo alikuwa na shida na wewe unamaanisha nini? Unamuona juzi. Mtoto ndio baba ni wa Steve. Wewe ni nini unaongea? Ndio mngekuwa mshaget mtoi. Sasa unasema mtoto ni wako sasa? Kabisa. Wewe unaongea uongo. Mtoto ni wa baba Joan. Mtoto ni wa sasa ndio nataka kukuachia huyu. Kwa nini? Mtoto nitamficha. Hapana, hiyo yote anaongea ni ukweli yenyewe. Ni uongo, ni uongo. Sasa huyu wacha nikwambie. Kwa nini unandanganya? Sivyo unaruka huyu wacha ngoja kwanza. Huyu mzee yaani saizi unamprotect. Na venye ulikuwa unaniambia venye anakutreat. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini unaongea? Sisi tunakaa maroroi na unakaa huruma wewe. Ulijuaje sasa mpaka mahali tunakaa? Tunaongea naye. Unataka kuharibu? Tunaongea naye. Tunafanya kazi pali pamoja. Hiyo hakuna kitu. Hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo. Baba njoo ni mtoto ni wako. Huyu si wako. Mimi nimesema. Kwa nini anataka kuharibu? Wewe juzi nikakupigia simu usiku wakati tuliachana na wewe. Uliniambiaje? Mtoto anajua na mama yake. Si uliniambia mtoto si wangu. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kwani ulikuwa mlevi? Hebu ongea ukweli. Ongea hivyo. Ongea ukweli. Ulisikia? Sisi ongea ukweli. Kwani ulisikia aje? Mara unasema si huyu, mara unasema si wangu, kwani ni wanani? Wewe si wako. Unasikia akisema alikuambia, ulimwambia. Hapana. Si tuko iko na yeye. Mtoto niko na yeye. Baba Joan alikuwa wapi? Baba Joan alikuwa kwa nyumba. Tulikuwa na yeye. Ukimpea mimba, Baba Joan alikuwa wapi? Alikuwa ameshikwa. Alikuwa ameshikwa. Nyinyi wawili nani? Wakati ulitoka jela. Ulikuja akakwambia ako na mimba ama ulipata vipi? Nikitoka jela mimi nilikuwa nimeacha mtoto. Huyo anaongea mauongo mazi zake. Nilikuwa na mtoto. Sasa ndio alikuwa anataka kunirudisha. Tena. Hivi juzi sasa juzi. Wakati tulisoma message. Huyu venye ulitoka ni anaongea uongo. Kwa nini unataka mtoto wangu na baba yake yako? Papa sikuita meeting ilikuwa gani? Kwa nini unataka mtoto wangu? Papa sikuita meeting ilikuwa mimi nilikuwa nadai. Unadai nini? Nini? Unaona? Mimi nilikuwa nadai mtoto. Kwa sababu najua mzee haezi zalisha. Hapana, mtoto ni wa Steve. Mtoto ni wa Steve si wako. Mama yako. Mtoto ni wa Steve. Jina mama yako. Mtoto si wako. Joan. Jose ni nini sinda yako? Na kwa nini wewe ukuita mtoto jina mama yako? Sinda yako ni nini? Priscilla alisema yeye atachagua jina. Mtoto ni ile jina alichagua, mimi nikaona iko fine. Hiyo jina unajua. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siko najua kama ni mama yako ama ni nani. Mimi ni jina. Akiwa matanda tulichagua hiyo jina. Wewe hiyo. Wakati alizaliwa mimi nilikuwa hapo. Wacheni kuongea uongo. Na tukamwambia watu kaniuliza mama Joan ama baba. Wewe ndio unaongea uongo. Baba njoo. Mimi nimesema kama naongea uongo. Mtoto ni wa baba njoo. Sikiza. Mimi nimesuggest kama naongea uongo. Kuna kitu moja inaweza sema ukweli. Kwa nini unadanganya? Nao kwa nini unadanganya? DNA ifanywe. DNA ya nini? Kama babake hataki. Kama babake asemi mambo ya DNA. Hata kama wewe ni ya nini analeta hapa? DNA hapana. Hapana, baba yake yako. Mimi DNA kama unataka kufanya nimetafuta sasa. Ni ya nini hiyo? Yes. Huyo mtoto ni wangu na alizaliwa nikiona. Haya. Tulikaa mwaka mzima. Hakuna mambo ya DNA. DNA inakujia. Kwa nini anakataa? Inakujia. Kwa nini anakataa? Kama ni ukweli. Na alizaliwa huo mranga katani. Huyo mtoto. Inakujia wapi? Na mimi najua baba mtoto. Wewe ndio unaingilia katikati. Wakati ulikuwa na upendo, pengine alikudanganya, mtoto ni wako. Ndio nasema hapana DNA ifanye. Joseph hata wale watoto wako wanataka sana na wangu. Hata kama anakuachia. Hiyo ndio msemo ukweli. Hapana na mtoto wangu. Joseph nikuulize. Wewe unasema DNA ifanyike? Yeah. Mamake anasema hako ready for DNA. Yes. Mtoto atafanywa DNA by force?
haizi fanyiwa by force. Lakini mimi nataka ukweli ibainike. Wewe unataka tufanye. Hakuna kitu kama hiyo. Aende watoto wake. Wewe unataka mtoto, si ndio? Unapigania mtoto. Na wewe unasema mtoto ni wako. Na mamake anasema mtoto si wako, ni wake. Wewe unakataa DNA ifanyike kwa nini? Nakataa sababu ananiingiza kwa sinda. Anataka kuharibu ndoa yangu. Anajicontradict. Unasikia mzee akisema alikuwa ameambia mzee mtoto si wake. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni vile alipigia mzee simu akamwambia ati mtoto sijui nini. Hiyo hakuna, ni vile mtu anaongeanga kama amekasirika. DNA mtafanya, mimi nitaenda kufanya DNA. Lakini sasa bibi mtakuwa naye mbona mkatafute mtoto wewe? DNA nisanzi kitoka kama ni wangu siwezi muacha. Ngoja nikuulize Baba Joan. Siwezi muacha. Nataka tuelewane hapa. Nani alikama up na idea ya kurudisha mzee jela? Nani alikuja na okay. Na message ilikuwa ya nani? Last time nilikuambia Priscilla ndiye alitoa hiyo idea. Sasa mimi hata hiyo message nilipata. Mimi nilikuwa nataka nijue kama itaendelea ama hapana. Nia yako ni gani? Siko nasema ifanywe. Wewe nia yako ni gani? Siko nasema ifanywe. Mkiwa wawili hivi. Wewe nia yako ni gani? Unaniharibia, unaharibu jina yangu. Na unaharibu ngoma yangu kwa nini? Kwani miaka ngapi? Si kama kuna mali tuniua hiyo. Lakini unasikia mimi siko nimesema hivyo. Mimi nilikuwa namuuliza kama tufanye hiyo plan ama itafanyika. Mnanipakia. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu anaongea uongo. Hiyo ni uongo. Wewe ni nini sinda yako? Wewe mara ya kwanza ulinisikiza ukasema ati nimekugoka. Nikaenda na assault. Dakika hiyo hiyo ukatena ukakuja kama nimekaa miwili ukakuja kusema ati tena hapana. Ukakuja kusema ati umemsamehea. Sili nikutoa ndani. Nilikutoa ndani bwana. Huyu ni muongo, huyu ni msaliti. Ni uongo. Ni uongo. Huyu ni msaliti huyu. Ametoka wapi? Hiyo message ilitoka wapi? Hapana. Kwani ilikuja kwani ilikuja kwa simu yangu pekee? Yeye nilikuwa nauliza. Unauliza nini? Hiyo ni hiyo mpango ulikuwa umetoa kama tuendelee nayo. Hakuna kitu kama hiyo nimeweka. Acha niseme ukweli juu sasa unaonekana unataka kuruka. Uongo. Kwa nini unandanganya? Unataka kuharibu mboma yangu kwa nini? Anyway, mimi wewe kama ni watoto unataka kama ni mtoto unataka endea wale ulitupa wa kwanza, achana na wao. Sijawatupa, bado mimi wa support. Wangu ni wa Steve. Bado mimi wa support. Kwa hiyo kazi yako ni kukaa na bibi yenyewe. Hapana, huyu alikuwa wangu. Uko na watoto wengine wewe? Si nilikuwa nimemwambia huyu ndiye ako na watoto nje na anataka wangu. Sawa watoto wao. Na akaenda na mama yao na. Kwa hivyo wewe wakati mambo ya hospitali yeye kwenda kupimwa ilikuwa uongo, wewe una shida? Mimi sina shida, nilikuwa najua, hata yeye anajua. Anajua anakuwa hata alikuwa ananiambia wakati hiyo miaka 10 tulikuwa tumemaliza. Alikuwa ananiambia tuendee watoto. Mimi nikamwambia wa bibi yako huyo alienda na akapata pesa na akakuwa pesa na akapata pesa. Sasa wao watoto siwezi kuwafikia. Tukae na yeye sasa tumalize hiyo. Yaani wewe sasa nilikuwa fikiria sasa. Na wewe uko na watoto wangapi? Wawili. Na bado unataka huyu? Wangu utafikia, wangu hapana. Wangu ni wa Steve si wako. Mgani? Wewe mtu wa watoto mwenye unafuata mtoto wa miaka 2 unamfuata. Wangu ni wa Steve si wako. Nataka a grow kwa environment mzuri, si kama ya mzee mlevi. Unanijua aje kwa hiyo miaka? Nimepewa. Kwa hiyo miaka 10 unanijua. Huyu tumeongea naye, amenipea kopi yote yako. Hapana, hiyo ni hata venye unakuanga hata hauna kibarua. Kwa nini unadanganya? Angeenda kitambo sana miaka 12 Kwa nini unadanganya? Unataka miaka ngapi? Mkawachana. Kwa hivyo yangu ilikuwa 15. Bwanake ni mlevi. Mambo mingi sana. Hata venye awachangi hata food ama nini ama nini. Anamchapa. Hiyo yote ni uongo. Mimi si ya wewe. Wako anakuchapanga. Hakuna kitu kama hiyo tumewahiongea na wewe. Na kwa nini mnaongea kuonekana kuna mambo ambayo mnapanga hadi mnasema mtatoa spams mmwage ndani ya mtoto? Hakuna kitu kama hiyo ni uongo. Hiyo ni huyu ni mtoto wangu anafikia. Na mtoto ni wa Steve. Anafikia mtoto afaidike na mama kwa nini unasema? Kwa nini? Si ndio nataka kumwambia kama si damu yangu naweza ifuata kwa nini? Na hakuna damu yako iko hapo. Mtoto ni wa Steve. Mtoto ni wa Steve, si wako. Ataka kuliona nani? Mama yangu yuko. Aenda kalea mtoto wako. Akalea mtoto wangu mdogo. Hapana. Akae na yeye. Naweza kuandika mtu wa kazi hapo. Kwani mimi nimekufa? Na niko uhai.
Na mimi niko wai. Mtu wa kazi walika mtu wa kazi. Hakuna akiwa under supervision ya my mother. Hakuna kitu kama hiyo. Uko na nia gani? Afadhali hivyo kuliko wewe. Wewe hata ngoja kwanza unajua hata bei ya diaper wewe. Umeharibu draw yetu. Si wewe unajua kwanza bei ya diaper. Unajua? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza kutusi mzee wangu. Kwani nani ananunuanga diaper? Kwani unanunuanga diaper ukiwa kwako? Ile msaada nakupeanga. Ongea ukweli. Unanunuanga na huyu anafanyanga. Si lazima nikuje kwa nyumba. Wapi? Hakuna kitu umewahi nifanyia. Nikikupea msaada, unataka kufanya nini? Unaniambianga aje? Mimi sifanyangi kazi. Mimi sifanyangi kazi. Ni pesa ya hakuna pesa ananipa. Mimi sifanyangi kazi. Ujuangi nafanyanga kazi. Sasa zile unakuanga umefinyilika. Angalia mkanidharau yani. Sivyo. Sasa zile unakuanga umefinyilika unakimbilianga kwa nani? Unakimbilianga kwa nani? Mimi sikuangi kazi. Wewe alikwambia angalia mtoto. Mimi sikuangi kazi. Wataniangalia mtoto. Wewe ulikuwa unamwambia angalia mtoto kwa nini akisema hamfanani? Hakuna kitu kama hiyo. Ni vile watu kasirika wanaongea mambo. Sisi wote tunadanganya. Ni lazima sisi wote tunadanganya. Ni vile kasirisha ni ati wewe haukubali. Sikubali sababu ukikasirika unasemanga mambo mingi lakini uwezi. Ndiye hapana, ndiye ni ya nini? Na mimi najua mzee wangu. Anaweza kuwa si wangu na si wangu. Busikia? Unasikia tena kunatokea issue nyingine? Kwa hivyo Priscilla ni muongo. Wewe ndio unaingia katikati yetu. Kwa nini unaingia katikati? Tumesaidiana na wewe mambo mingi. Unaingia katikati ya familia wewe. Sasa alipata akakusoma hiyo message. Sasa tungefanya nini? Hiyo yote ni ya kuweka. Hiyo yote ni ya kuharibiwa. Enyewe baba Njoni, wewe kwani wewe ufikiri mtu anaingilia katikati yetu? Anataka kutuharibia. Kwa nini unataka kutuharibia? Unasikia mimi nilikuwa nauliza master. Mimi nilikuwa nauliza master kama plan inaendelea. Anaishi wapi? Mimi sijui anaishi wapi, tunaonana kasi tu. Na nani anakalisa wapi? Huruma. Huyo ndiye anajua. Uko John Saga. Anakaa hapa Malare. Sasa sikia. Mimi simjui, sijui hata kwa. Mimi sijawahi enda. Acha kuja huko kwa Madhari. Kufanya nini? Wewe mnaenda tu hoteli huko. Na mmepatana naye mara ngapi? Mmelala naye mara? Nini nakusumbua? Nini nakusumbua? Kwa nini unaongea uongo? Unandanganya kabisa kitu inaonekana. Si umejifanya kuruka. Ukweli gani? Hakuna ukweli iko hapa. Nataka kuuliza swali moja. What is there as an evidence ya kuonyeshana kwamba kuna kitu yote ambayo ilikuwa ikiendelea kati yako na wewe? Apart from hiyo DNA anataka. Kwa nini wewe umekataa kutuonyesha hadi simu yako? Simu ninaonyesha. In fact juzi sasa zile tulitoka huku walitoka huku aliniandikia message ya nini? Si ndio hiyo? Nini mbaya na wewe? Si unajua Joan ni mtoto wako. Ngoja nimalizane na Steve, vitu zitulie kwanza. Soma tu wewe. Alafu mimi ni mbaya na wewe. Namba yako imeisha aje? Namba yako ya mwisho? John si mtoto, ni mtoto. Hiyo message si yangu. Mtoto wako. Ngoja. Ungoje. Ngoja nimalizane na Steve. Ngoja nimalizane na Steve. Vitu vitulie kwanza. Vitu zitulie kwanza. Haya, nimemotia. Hiyo ni nini sasa? Ungekuwa na hasira. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini nini shinda yako? Kwa nini unaharibu wewe? Sasa ni nini shinda yangu? Kwa nini unaharibu ule mtu? Sasa wewe ni shinda yako ni nini? Umeharibu kwangu. Wewe ndio unataka kujifanya mjanja. Wewe si ndio ulimtumia hii message? Namba yako imeisha na? Mimi mwambie akwambie sijui namba yangu ama ni yangu. Wewe umeanza na kukataa umekataa DNA. Unakataa DNA kwa nini? Kwa nini ananiharibia? Unaniharibia sasa utaniweza. Utaweza maisha yangu. Ukitaka kuja mimi mlango wangu iko wazi. Lakini mtoto siwachi. Hakuna mtoto wako. Siwachi. Uongo tupu. Mtoto siwachi. Hakuna kitu kama hiyo. It's now official. Uko pale na ungependa kupurchase credo. All you need to do ni ingia kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number 236
236. Account number, just write your phone number. Ukuwa unatumia Telcom, ukuwa unatumia Airtel, ukuwa unatumia Safaricom or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Fanya hivyo manze and you will thank me later. Twende kazi. Love that you show me, yes, that I cannot take it for granted. Love that